waende sana wape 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 vidonge vyao wakimeza wakitapika ni shauri yao. Kwa hivyo mimi ni kiongozi ya watu walemavu Kenya yote. Kama hawa wezi ya wange iba kura, sahi ningekuwa mbunge, nilikuwa nimenominatiwa na bwana SG na bwana baba. Kwa hivyo, wale mavuote Kenya wako na njaa zaidi na zaidi. Tulisikia nabii akisema atatufinya. Sisi already tumefinywa na maisha, tumeshavunjika, hatutaki kufinywa tena. Kwa hivyo, tutakutana Nairobi na tunasema Ruto must go. Rudia, Ruto must go. Ruto must go. Asante, asante. Bwana Kaucho, Bwana Kaucho atuidie baba. Karibu sana. Vijana ria! Vijana ra! Vijana TV! Kwa majina vile mnajua mimi ndio ghetto president ama bunge president Kenya mzima Kaucho. Mumenikaribisha Nakuru. Mumekaribisha baba Nakuru. Wangapi wamekaribisha baba Nakuru? Kabla niseme yangu, iko kijana mwenzangu ambaye ameniambia nikifika Nakuru niwasalimie, naitwa Babu Owino. Wangapi wamechukua salamu yake? Mambo ingine, mimi naomba nyinyi vijana wenzangu, nyinyi ndio mlidanganywa ya kwamba kazi itakuwa imekuwa. Nyinyi ndio mlidanganywa, wale wako na mapikipiki mlidanganywa mafuta itakuwa chipi, imekuwa. Wamama wenzangu, wamama wenzetu, nyinyi mlidanganywa mtapata pesa kwa biashara, mmepata. Inamaanisha hii serikali ni serikali ya majambazi, ni kweli si kweli? Lazima tuwaende na ujambazi, si ndio? Wangapi wanasema tutakuwa Monday town? Mimi naomba Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, leo ni siku yangu ya kushika microphone ya mwisho, kwa sababu naenda kujipanga. Monday tuko na hao. Wangapi wanasema tutakuwa na hao? Wangapi wanasema tutakuwa na hao? Mimi naomba nyinyi vijana wenzangu, jana nilienda pale Langata kutoa wasichana wanane. Tulikuwa na Eric Omondi. Iko vijana ambao wameshikwa wamekwa ndani kwa sababu ya mask. Iko wale walipatikana kwa hoteli, wakawekwa wakapigwa bondi 2000 wako ndani. Mimi najua serikali ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Martha Karua, hiyo jinga itaisha. Itaisha, itaisha. Itaisha, itaisha. Mimi naambia baba, baba wewe na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, nyinyi mtatuoda. Sisi wenyewe wacha tuuliwe, lakini muingie ndani ya State House. Vijana ria, vijana ra, vijana timim. Uyo, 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 uyo mwisi, uyo, uyo mwisi, uyo, uyo taka taka, uyo. Asante na Mungu awabariki. Asante sana, asante. Sasa vijana wa MDD, wale wako hapa wakuje na baba, baba diyo atatufugia wakiwa na... Aya, MDD wote wale wako karibu. MDD kama wako area. Wakuje, MDD please wakuje, wakuje, kujani karibu wakuje, tafadhali MDD wakuje, MDD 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 ni jeshi ya baba, yeah. Nakuru mko.